moja zero. Na mamabia wana hocha ya mwe wakwa. Kuna mambo makumu ya mekusonga. Peleke chungu mwenye aneza kwa mwa. Mambia wana shina zako. Mambia wana wezi. Mambia wana wezi. Mambia wana wezi. Ulihia tuyaya mambia wezi. Mwana wakona majira. Mambia wana siwezi. Hapa maali nimesimama. Siwezi bila wewe wana. Kila nguvu za giza Bwana uondoe, kila mishale Bwana ukaondoe, ukamimine roho wako kwa nyumba hii, ukaachilie nguvu zako mahali hapa, walio wagonjwa Bwana wakapone, waliofungwa wakafunguliwe. Nabarikisha wale wanayetutazama na wale walio pale manyumbani, simama na kila mmoja wewe ni Bwana, kwa jina la Yesu nimeomba hata nimeamini. Pila ligelele! Sema yes! Basi tafuta mahali uketi. Tunapoingia kwa neno, Biblia inasema vitu vyote vitapita lakini neno itabaki. Urembo utapita, maringo yako yatapita, lakini neno la Bwana litabaki hivyo. Bwana asifiwe. Jioni ya leo nataka kuzungumza na wewe. Nataka kuongea kwa anga yako. Nataka kutembea kwa anga yako. Nikatoe vile vitu ambavyo shetani ameleka. Nikachukue mizigo, nikakupatia uzima. Sema amen. Kuna wengine ni wagonjwa, baada kitaro wamekupima, wamesema haiwezekani. Nataka nikuje nichukue magonjwa na tuweke uzima. Wengine wako na stress, nataka nitoe stress na tuweke amani. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Leo nakuletea habari njema, Bwana anaweza. Bwana asifiwe. Fungua Biblia yako Kutoka 3:7. Sitaenda sana. Fungua Biblia. Biblia inasema katika Kutoka 3, Bwana akasikia kilio cha wana wa Israeli, maana wana wa Israeli walikuwa wanateseka. Wana wa Israeli walikuwa wanapigwa na Wamisri. Kutoka 3:7, Biblia inasema Bwana akasikia kilio chao, na akamtuma Musa aende kwa Farao, aambie Farao, wacha watu wangu waende. Leo Bwana amenituma niambie wakanga na wachawi wawache uende katika jina la Yesu. Haijalishi wamekutesa namna gani, Wamisri wamekalia ndoa yako, Wamisri wamekalia biashara yako, jioni ya leo nimekuja kuambia Farao, wacha watu wangu waende. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Biblia inasema wana wa Misri walikuwa wanatesa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wanalia,
walikuwa wanafanyishwa kazi ngoma usiku na mchana. Hawa watoto walilia sana kwa sababu ya Wamisri. Wamisri walikuwa wanawakanyaga, Wamisri walikuwa wanawapiga, walikuwa wanawakanyaga usiku na mchana. Hawangeweza kupamua, hawangeweza kufanya kazi, walikuwa ni wakochwa. Biblia inasema wakalilia sana mpaka Bwana akasikia kilio chao. Akasema kwa sababu ya wasimamizi wao Bwana amesikia kilio cha Wamisri. Jioni ya leo Bwana asikie kilio chako. Sema amen. Kuna mambo inakusumbua, Bwana asikie leo. Usiondoke vile ulikuja, usiondoke na hao Wamisri. Biblia inasema Farao akubali, akawaachilia watu waende. Sasa ni wakati umefika, Bwana anaenda kukutoa kwa shida ambayo unapitia. Kuna Wamisri wamekalia biashara yako, kuna Wamisri wamekalia promotion yako, kuna Wamisri wamekalia huduma yako, kuna Wamisri wamekalia ndoa yako. Imekosa amani. Jioni ya leo Bwana amenituma niambie huyo Mmisri akuachilie. Waganga na wachawi wakuachilie, uende zako, maana amesikia kilio chako. Wewe umekuwa kama mtumwa, umekuwa mtu wa kuhangaika. Wamisri wanakuhangaisha, Wamisri wamekupiga, wamepiga maisha yako, wamepiga baraka zako. Leo watakuacha, leo watakuacha. Hello somebody, kuna mtu leo Wamisri wanamwachilia, kuna mtu leo Wamisri wanaenda sawa. Bwana akasema wacha watu wangu waende. Ujumbe wa leo, wacha watu wangu waende. Hawa Wamisri walikuwa wanatesa wana wa Israeli, hawa wana wa Misri hao walikuwa wanawakanyaga. Ile maisha yako shetani anaikanyaga, ile Wamisri hao wamekalia ndoa yako, hivyo ndivyo ilivyo. Lakini leo lazima wakuache uende katika jina la Yesu. Biblia inasema walipoondoka tu wakafika kwenye mto. Oh, Bwana akatengeneza njia, kulikuwa ni bahari, lakini Bwana aliona njia. Wacha Bwana akuondie njia katika jina la Yesu. Kwa sababu ya wasimamizi wako, Bwana atengeneze njia. Sema amen. Kuna watu hawana barabara, Bwana akuondie barabara. Simama kwa miguu yako. Kuna Wamisri wamekalia biashara yako, wamekalia promotion yako, wamekalia huduma yako. Wewe ni mtu mkubwa, lakini Wamisri wamekalia. Leo tumekuja kuambia hao Wamisri na kuambia Farao, maana Farao ndiye alikuwa mkubwa wao, wacha watu wangu waende. Sema amen. Mapepo ambao walikusukumia leo tutaiambia ikuachilie katika jina la Yesu. Magonjwa waliokusukumia tutaiambia ikuachilie katika jina la Yesu. Haijalishi wamekuweka wapi, haijalishi wamekukatalia, wamefunga miguu yako, wamefunga mikono yako, leo tunakufungua katika jina la Yesu. Na kuambia Wamisri, funga virago mwende. Baba, nachukua watu wako mikononi mwako. Yeah. Nakemea wale wa Misri ambao wamewakalia. Yeah. Nakemea nguvu za wachawi. Yeah. Nakemea nguvu za waganga. Kila roho zote za ubaya ndani ya maisha ya watu wako. Yeah. Shetani hauna mamlaka. Yeah. Funga virago yako sasa. Funga virago yako sasa. Hawa Misri hawa. Yeah. Ambao wamezuia watu hawa wasiweze kuendelea. Kwa Misri wa magonjwa, kwa Misri wa laana. Hama! Wewe. Hama! Nguvu za giza. Hama! Nguvu za mapepo. Hama! Kwa maisha ya watu hawa. Hama! Roho za wachawi. Chama! Nguvu za giza. Chama! Pepo wachafu. Chama! Laana hiyo. Chama! Madepa ile inuliwa. Chama! Ya kuangaisha watu. Chama! Ya kufunga watu. Chama! Ile meati. Chama! Pepo wachafu. Chama! Devil worship. Chama! Kila utawala. Chama! Hawa ni watu wako.
Fungua milango. Fungua milango. Watembelee. Tembea Yesu. Tembea Yesu. Tembea Yesu. Tembea Yesu. Tembea Yesu. Inua watu wako. Wainue Jehova. Wale watazamaji wetu. Baba ni mikononi mwako. Simama na hawa. Simama na hawa. Kuna mama ni mgonjwa. Kuna mzee ni mgonjwa. Baba watembelee. Jehova watembelee. Jehova watembelee. Nguvu za giza ng'oa. Nguvu za giza ng'oa. Magonjwa Yesu ng'oa. Yesu watawale. Wape uzima. Asante Mungu. Maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu nimeomba hata nimeamini. Amen. Mpe Bwana sadaka ya makofi. Basi mtazamaji wetu, tunakushukuru sana kwa kutusikiliza na kufuata vipindi vyetu. Tunasema Bwana akubariki. Tunapatikana hapa Eldoret Africana. Ukifika Eldoret Town, upanda gari za duka. Na wale mnatoka Kitale, ukishapita flyover mailine mbele tuduka moja, ukiambia gari utakushikisha, ukiuliza bodaboda Africana, watakuleta mpaka kanisani. Kanisa yetu ni ya mabati. Utaona tu bango kubwa iko hapo nje imeandikwa Jerusalem Christian Church. Na Bwana atakubariki. Basi nataka kukaribisha watu wote wale wagonjwa, tuko na ibada niuliza ponyaji. Tuwakili ya pili, usikose mkutano. Bwana, tutembea mbele. God bless you. Nje kuwa na uwezo Yesu, mimi mwenyewe ngeleta sifa zako. Nje kuwa na uwezo Yesu, mimi mwenyewe ngeleta sifa zako. Ningekuwa